Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu. Kwa muda huu mchache na masaa haya, nimependa niwakumbushe kitu ambacho ni muhimu sana, ambacho kinahusu heshima. Ni namna gani mtu anatakiwa kuwa ili aweze kuipata heshima? Ni vitu gani anatakiwa mtu kuviacha au kuvifanya ili aweze kuwa na heshima? Kwanza kabisa, heshima ni ndoto ya kila mtu katika maisha. Kuna watu wanatafuta pesa, wanatafuta mali, wanatafuta magari, wanatafuta majumba ya kifahari. Lengo lao kubwa ni kutafuta heshima, kwamba awe na heshima sehemu fulani, awe na heshima katika jamii, kwamba atakapokuwa labda amekwenda sehemu basi aheshimike. Kwa hiyo ni ndoto ya kila mtu ambaye yupo katika ulimwengu, anahitaji kuheshimika. Kwa hiyo sasa, ni namna gani unatakiwa kuwa ili kuweza kupata heshima? Kwanza kabisa, usimpigie mtu simu zaidi ya mara mbili. Mpigie simu mara ya kwanza hajapokea, mpigie simu mara ya pili hajapokea, basi acha. Subiria atakapokuwa ameishika simu, akiona kama ulimpigia atakutafuta, na hapo utakuwa umeweza kuweka gepu la kuweza kuitengeneza heshima yako. Hiyo ni ya kwanza. Lakini pia sasa, jambo la pili, usitoe ushauri au maarifa bila ya kuulizwa. Yaani usije ukamfahamisha mtu jambo hajakuuliza, alafu ukaanza tu kutoa maneno, bana hapa ni hivi ni vile ni vile, wakati hujaulizwa. Hapana. Lakini pia usitoe ushauri sehemu ambayo hujataka wewe utoe ushauri. Pale utakapokuwa umeulizwa, umeomba ushauri, basi hapo ndiyo unatakiwa utoe ushauri. Hii yote ni kwa nini? Kuweza kuitengeneza heshima yako. Unaweza ukaingilia mambo ya watu kwenda kutoa ushauri au kuwaelezea watu jambo, kuwapa watu maarifa ya jambo fulani, kumbe watu wale hawataki wewe uzungumze lolote, tayari watakushusha thamani na kukuona kuwa ni mtu wa hovyo. Lakini jambo lingine, ongea kidogo. Maelezo yasiwe mengi sana, ongea kidogo, hifadhi mambo yako. Yaani wewe una mambo yako ya kimaendeleo ya kimaisha, mambo yako ambayo yanakufanya upige hatua moja kwenda nyingine kwa ajili ya kufanikiwa kimaisha, usiyaweke wazi, yafiche. Na hii tunafundishwa kabisa, asirru faktumhu wala tantiqu bihi. Yaani siri yako wewe unayokuwa nayo ya maendeleo yako ya maisha yako, basi unatakiwa uifiche wala usiitamke, kwa sababu si kila utakayemhadithia siri yako au unachokihitaji katika maisha yako kuendelea kwamba watu wote watakipenda. Wengine watachukia. Sasa hao watakaokuwa hawajapenda hicho kitu, kuna mawili: ima waamue kufanya vitu ambavyo vitakukwamisha, au waamue kukuvurugia kabisa ili wewe usiweze kuendelea kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ongea kidogo, hifadhi mambo yako. Hii ni katika moja ya kukufanya wewe uweze kupata kuwa na heshima mbele za watu. Lakini jambo lingine, usimwambie mtu yoyote hatua yako inayofuata. Yaani umefanya jambo fulani la kimaendeleo, sasa unakwenda hatua nyingine ya pili, ukapata mtu ukaanza kumueleza, bwana mimi nilikuwa ninafanya hili, nimelimaliza, limeenda sawa, sasa ninakwenda hatua nyingine ili niweze kumalizia kabisa nifanikiwe. Usimwambie, kwa sababu huwezi kujua katika nafsi yake anafikiria nini kuhusu wewe. Unarudi pale pale katika zile hatua za kwamba unatakiwa siri yako uifiche na wala usimwambie mtu yoyote ili kuweza kuyapata maendeleo yako. Kwa hiyo usimwambie mtu yoyote hatua yako inayofuata katika maisha yako. Hiyo ni kwa sababu ya kuitafuta heshima katika maisha yako. Jambo lingine, sio lazima uwafurahishe watu wote, kwamba yawezekana unaishi na watu, unafanya jambo linawafurahisha. Kuna wengine la kufurahisha, kuna wengine wanaweza wakafurahi kwa jambo hilo, na kuna wengine wanaweza wasifurahi. Hii ni hali ya kibinadamu, huwa ipo. Huwezi kufanya jambo likawafurahisha watu wote. Kwa hiyo ishi ukawa unajua kwamba si lazima wewe kufanya jambo ambalo litawafurahisha watu wote. Fanya jambo kama litakuwa limewafurahisha nusu, wengine wakufurahika nalo, kubali kwamba hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuumba watu jinsi tulivyo hivyo. Si kila jambo litawafurahisha kila mtu. Usifanye jitihada nyingi sana kuhakikisha eti kwamba unataka kila mtu afurahi, kila mtu afurahi. Hapana, hilo limeshashindikana, kwamba wapo watakaofurahi na wapo ambao hawatofurahi. Kwa hiyo fanya mambo kwa kiasi ambayo kama yatakuwa yamewafurahisha baadhi, basi inatosha, si lazima wafurahi watu wote. Hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kukufanya wewe ukapata heshima. Lakini jambo lingine, linda muda wako. Pamoja na kuulinda muda wako,
pia unatakiwa uthamini muda wako, kwa sababu si kila mtu atathamini wewe muda. Hakuna mtu atakayekuja kutoka mbali akaweza kuuthamini muda wako wewe. Kwa hiyo wewe kwanza ndio ambaye unatakiwa kuulinda muda wako na kuuthamini muda wako, kwa sababu muda ni mali, na tunaambiwa muda ni kama upanga. Kama hautaweza kuutumia ule upanga kukata vitu vingine, basi ule upanga utakukata wewe. Alwaqtu kasayfu in lam taqtaha qata'aka. Kama hautaukata muda na kuutumia vizuri muda katika kuhakikisha unaweka malengo yaliyokuwa mazuri na kufanikisha yale uliyojiwekea, basi kaa ukijua kabisa muda utakuja kukuvuruga tena wewe mwenyewe, kwa sababu muda ni mali. Uchunge na uweze kufanya vitu kwa kuangalia na kuvichunga kabisa, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Lakini pia jambo lingine, timiza ahadi zako, hata zile unazoziona kuwa ni ndogo. Kama kuna ahadi umeweka au ulimpa mtu ahadi, basi itekeleze. Au kama kuna ahadi umeziweka au kuna ahadi ulitaka kumkamilishia mtu, jitahidi sana kuzilinda zile, kuzichunga ahadi na kuzitekeleza. Hapo utakuwa unatengeneza heshima yako kubwa, kwa sababu na watu wengine imepelekea kudharaulika na kuonekana kuwa hawana maana, ni kwa sababu wanaahidi vitu ambavyo hawawezi kuvitimiza. Ahidi vitu ambavyo unaweza kuvitimiza, kisha viwekee malengo, uhakikishe unaweza kuvitimiza, ili kutengeneza heshima yako katika jamii. Jambo lingine, jiheshimu kwanza. Sawa? Jiheshimu kwanza, wengine watafuata kukuheshimu. Kama wewe haujaweza kujiheshimu, basi hakuna atakayeweza kutoka mbali na kuja kukuheshimu aliyakuwa mwenyewe haujajiheshimu. Hayo ni maelezo nimeyatoa ambayo yana umuhimu sana katika maisha yetu, ili kutengeneza heshima yetu katika jamii, ili kutengeneza heshima yetu ulimwenguni, ili kutengeneza heshima yetu sehemu yoyote ile. Inatakiwa tuweze kuyatekeleza hayo, basi na tutakuwa na heshima na jamii, na tutaweza kuheshimika katika jamii, tutaishi maisha yaliyokuwa mazuri. Asante sana kwa kunisikiliza ewe mtazamaji. Fuata niliyoyasema, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.